tulipata deni la shilingi bilioni mbili ambao halikuwa limelipwa, na tuka serikali kuu ikatoa amri kwamba lazima hilo deni lipwe. Mpaka saa hii tumelipa karibu bilioni moja na milioni 400. Bado tuko na milioni 600 kulipa, lakini tunaendelea. Ikiwa mwanaviga yeyote atachukua audit report ya mwisho wa mwaka wa mwisho wa karanga 2017, ukiangalia audit report unafahamu ni kwa nini tumeamua hii budget isimame. Huo mwaka wa mwisho wa karanga 2017, kutoka mwezi wa pili paka mwezi wa sita, audit anasema karibu shilingi milioni 800, zaidi ya shilingi milioni 800, karibu bilioni moja kwa hivyo, zilitolewa na governor Karanga na hakuzitumia. Kwa ufupi, ziliibwa karibu shilingi zaidi ya shilingi milioni 800. Kwa hii bajeti ya otichilo tunataka tuambie hizo pesa haziko. Tumefuata, kuna pesa nyingi sana wizi katika hii bajeti ya mwisho ya otichilo hii, na tukajua ikiwa tamwacha atafanya vile vile Karanga alifanya na akaenda. Jambo la pili, ikawa tunasema sisi governor amesema kila mwaka analipa wafanyikazi wa afya na hawalipi. Mtueleze kwa hii budget mshahara wa wafanyikazi wa afya iko wapi? Wakasema iko. Wakatuambia ziko shilingi milioni 72. Hao wafanyikazi wanahitaji shilingi milioni 30 kila mwezi. Hawajalipa miezi miaka miwili. Hiyo ni miezi 24. Mwaka huu wanatakiwa kuongeza miezi mingine 12. Kwa hivyo wanahitaji mshahara shilingi milioni miezi 36 miaka mitatu. Miaka mbili ambayo ni arrears na mwaka mmoja ambao unakuja. Hizo pesa haiwezi kuwa ni shilingi milioni 72. Kama mwezi mmoja ni milioni 35, then chukua tu hesabu rahisi, itakuwa ni pesa ngapi? Watuonyeshe kwa budget ziko wapi. Pili, tunashuku sisi kwamba kutopitisha budget kwa county assembly, kwa cabinet, ilikuwa ni kuweka wizi ndani ya pesa, ndani ya budget, ambao pia pengine ungewauzia MCS. Na kwa vile MCS waliandikiwa barua na deputy governor na hawakujibu, barua ambayo baadaye mimi nilimuomba kwa maandishi kanipa, tunashuku kwamba MCS pia walikuwa wakufaidika na huo wizi ambao ungetokea na hiyo budget ingeendelea. Lakini la muhimu ni kwamba nini maendeleo gani yanafanyika hapa Viga kwa yule miaka 4 ndio useme tumezuia maendeleo. Kama ni pesa ya mishahara, koti imekubali walipe mishahara. Na hiyo mishahara kwa mara ya kwanza tangu tuende kotini, kwa mara ya kwanza kwa miaka miwili imepita, wale wafanyikazi wa afya wamelipwa. Sasa kama hatungeenda kotini wangelipwa namna gani?